Kwe honest, hata mtu akiniona asiniulize maswali ya shule ama nini. Mimi shule bwana sikuwa vizuri. Sikuwa vizuri kabisa yani. So at least nikafika hapo kama form 2 nikaachilia hapo, lakini results za class 8 hazikuwa vizuri. Ni ile tu nisukuma nikafika hiyo form 2, lakini pia niliona ni hata sijui nilifika vipi form 2 yani. Ilikuwa no.